Amelipa au MCA kuja kunichokoza, na akikuja kunichokoza mimi nisiongee chochote. Wananitusi, wanapiga gari, wanapasua, nisiongee chochote. Mimi kuna wangapi ambao wameni attack in public? Sijaiguza, walinipitia gari huko, wakani attack kule Matungu, wakani attack kule Mumias West. I never even dared, no action was taken against them. Mimi juzi napata MCA ameonaongea hapo ananiongelesha vibaya, anaongea mimi nimetulia tu nimekaa. Nimekaa tu nimetulia kwa kiti. Kama kiongozi ambako machua naelewa siasa ni kuongea. Lakini mimi nilishangaa wakati ananiita ananisomea, ananiambia usiweni unisiongelee, usiongelee baraza, usiongee, yani mimi Peter Salasia. An independent minded person like me. Na anakuja nani napata amepiga gari. Sasa mimi nakuja pale na wananiambia ati sasa mimi naanza kuongea, anaanza kuni threaten pale. Anaanza kuni threaten, anaanza vita na niko pale. Anani provoke mimi. Na Wakenya mnanitusi mimi. Msituzi tu. Mwaje kuuliza shida iko wapi? Shida ni governor ambaye ameharibu watu MCA wake huko. Nimesikia tu MCA wanakuja kudemonstrate, wanataka kuja demonstrate. Mimi nimewaachilia, mimi sina maneno. I'm a very peaceful man unless someone else comes and rattle me. Mi huongea kama macho nimefunga. Sasa kama huyo mtu alikuwa pale is like huyo MCA alikuwa amejihami. Sasa pale na kisu yake pale. Sasa mimi naongea nikiwa naongea hivi venye walinipata off guard. Sasa ningefanya aje? Naweza fanya namna gani? Siongei, atunisiongei. Wale watu ambao wananitusi kwa mitandao, hakuna kitu mnaweza nifanya. Mimi ndio huyu hapa. Yaani kwa nini hizi ni nini? Mtusitusi tu, lakini mjiulize shida iko wapi? Tena mimi sijafanya, mimi sijapiga kwa mtu, tena sipiga rangi.